Vieni, che gira. E di che non gasso? Adesso la lampa cagna, che adroggi chiusa. Te in acqua le mangi cacciuca. A te chi non ci caccio, che chi non somma niente a devo. Tanica. Narosa. Go, si dica. Assomme. Come si anna rosa? Ah! In gatto e zacca condo, gazzanna rosa. Ah! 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 Obukale na rwoza mwana ugira mtu bichi. Na kalega kwe kari? Kwe kari? Kalega kana rwoza. Atenga kamyofu. Kwe kwe nyimu. Empale eyo munda gistring. Nena pide na rwoza olo kusambia mku, olo gina mku kisawa. Teka wana kwata. Yangu wa manona kilire yu wanzi. Katina rwoza udemonu, msomera alulire. Na rwoza na rwoza, olo gendira mmo pira. O kumupira olo gendera mukumupira kisawe na luoza uyivu jagenda okusiba lipstick luoza gwagenda okwesa gwe luoza sinikaji kibi ke kibi kije kusesezawa kicho tama lipstick kicho so mapaji choboga hai penso na luoza jionesi iyo yini wezo zaji foundation kuli zapaji eh foundation wana luoza hauno luoza esuti jana asabiramu ne ngato zana asabiramu ne suti ya payasi kiyo kinyini jana yanga omzimu wa mama payasi tegwina kubako kubaji echichi nga wachisomye wengi wambisi si mwangala kubaji tiyango kwa ya tadeko guna mzimu kwa kwa tadeko kato chiza mtika kuyana teyana kwa kisina mtika kwa ate kwa luoza itao tuwe kukule hivi nitu nga wembi wani se wembi agara situka nabano wena kwa mtika mtika itao ama luka kwa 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 kw